Mkuu wa wilaya Namtumbo, Ngolo Malenya, ameshuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 6.6 kati ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Namtumbo na UWASA na wakandarasi wawili. Ngolo Malenya akizungumza kwenye hafla fupi ya utiaji saini alikuwa na haya kusema: zangu, tunashuhudia utiaji wa saini wa ujenzi wa mradi wa maji hapa Namtumbo mjini ambao una jumla ya thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 6,602,54,342 pamoja na .3 bila VAT, ambapo mkataba huu unatekelezwa na wazabuni au wakandarasi wawili ambao mzabuni wa mabomba ambaye ni MS Pipe Industries Company Limited wenye thamani ya Tanzania shilingi bilioni 4,665,616,247.76 bila VAT, na mzabuni wa ujenzi wa miundombinu ambaye ni MS Goba Contractors Tanzania Limited ambaye atatekeleza kazi ya ujenzi, mkataba wenye thamani Tanzania shilingi bilioni 1,938,638,094.54. Ndugu wananchi pamoja na wageni waalikwa, kwa niaba yenu naomba nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa juhudi ambazo anaendelea kujenga miradi ya maji mijini na vijijini na miradi mikubwa ya kimkakati. Tunamwahidi tupo pamoja naye na katika kusimamia miradi ya maendeleo na hasa mradi huu kuakisi utendaji wake kwa kazi iliyotukuka. Ikumbukwe mnamo tarehe 26 mwezi wa 9 2024, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitembelea katika wilaya ya Namtumbo baada ya kuelezwa changamoto ya maji inayokabili wananchi wa Namtumbo mjini ambao wamekuwa wakipata maji kwa mgao. Mheshimiwa Rais alituahidi kutuletea mradi wa maji na hii leo tunashuhudia ahadi yake na matunda yake. Naomba nitoe wito kwa wataalamu wa UWASA na bodi yake kuhakikisha kwamba wanasimamia mradi ukamilike kwa wakati na kwa viwango vinavyoakisi thamani ya fedha za wananchi zilizoletwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa Namtumbo mjini. Lakini kwa dhati ya moyo wangu pia nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa Namtumbo Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa kwa kufuatilia hadi kufanikisha upatikanaji wa mradi huu. Kawawa oye! Samia oye! Baada ya kutoa shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu, aidha naomba pia kuwakumbusha kuwa leo nitafanya uzinduzi wa bodi mpya ya kurugenzi ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Namtumbo. Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Namtumbo ipo daraja C ambayo ndio yenye wajibu wa kupanga na kusimamia shughuli zote za uendeshaji na matengenezo. Uteuzi huu wa bodi mpya ambao leo nitauzindua pia umefanywa na waziri mwenye dhamana katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na utadumu kwa muda wa miaka mitatu kuanzia tarehe ya uteuzi ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 2 2025 na kufikia ukomo tarehe 11 mwezi wa 2 2028. Uteuzi huu umezingatia kanuni za taratibu zilizopo chini ya kifungu cha 14 cha Sheria ya Maji na Usafi wa Mazingira namba 5 ya mwaka 2019, ambapo kwa mujibu wa sheria bodi hii itakuwa na jumla ya wajumbe 7.
ambao ndio mwongozo wa mamlaka ya maji zilizo katika ngazi ya miji midogo na makao makuu ya wilaya. Ningependa kuwafahamisha rasmi majina ya wajumbe waliopata nafasi ya kuwakilisha bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya maji Namtumbo kwa kipindi hichi cha miaka mitatu. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Namtumbo NAWASA, Engineer Francis Meda, alikuwa na haya kusema. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Namtumbo ndani ya mji wa Namtumbo inahudumia kata 3. Katika hizo kata na kata ya Namtumbo, kata ya Ruinga na kata ya Ruwegu, ambazo jumla hizo zote kata 3 zina idadi ya wakazi wapatao 55,185 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, 55,185. Ndugu mgeni rasmi, hali ya utoaji wa huduma ya maji safi ndani ya mji wa Namtumbo. Kwa sasa hali ya uzalishaji ni lita milioni 1.5 kwa siku, ambapo mahitaji halisi katika eneo letu la mji wa Namtumbo ni lita milioni 3.5 kwa siku. Upatikanaji wa huduma maji safi ndani ya mji wa Namtumbo mpaka sasa tumefikia 58%. Ndugu mgeni rasmi, miundombinu ya usambazaji maji ambayo ipo ndani ya eneo la mji wa Namtumbo. Miundombinu ya usambazaji maji ya huduma maji ndani ya mji wa Namtumbo kwenye mji wetu wa Namtumbo inajumuisha mtandao wa bomba wenye urefu ama umbali wa kilomita 192, ambapo tuna matenki 6 ya kuhifadhia maji ambayo yote kwa ujumla yana uwezo ama ujazo wa mita za ujazo 735, ambayo sawa na lita za ujazo 735. Kazi zilizopangwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu mkubwa: namba 1, ujenzi wa tenki kubwa lenye ujazo wa lita milioni 1. Namba 2, ununuzi na urazaji wa mabomba yenye kipenyo cha inchi 6 hadi 16 yenye umbali wa mita 30,000. Namba 3, ujenzi wa banio maana intake kwenye chanzo cha mto Libura uliopo katika kijiji cha Libango. Chanzo chetu kipo kwenye kijiji cha Libango. Namba 4, ununuzi na ufungaji wa dira za malipo kabla prepaid meter. Upanuzi wa tegeo, kwa maana kwamba kuna extension tunaenda kuifanya kwenye baadhi ya miundombinu ambayo tulikuwa tumeinstall kipindi cha nyuma, ambayo ina capacity kubwa ya production ya maji. Kwa hiyo tunatanua ule miundombinu kwa ajili ya kulicharge, kuongeza uwezo kwa mradi huu mpya mkubwa, ambacho upanuzi wake huu utafanyika kwenye chanzo cha mto Kiwigi uliopo katika kijiji cha Libango. Namba 6, ujenzi wa jengo la ofisi pamoja na fence na ununuzi wa vitendea kazi kama kompyuta na furniture. Namba 7, ununuzi wa gari la ofisi Toyota Hilux 4 drive 2.8 liter diesel cc 2755 na pikipiki 6. Naye Zuberi Lihui, mwenyekiti wa CCM wilaya Namtumbo, alikuwa na haya. Leo tunazungumzia kiasi cha fedha cha shilingi milioni 6,600,000 katika mradi mmoja tu wa maji. Juzi tu tulikuwa na makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara kwenye jengo ambalo linajumuisha miundombinu ya shule yetu ya Samia, ambayo nayo alitupa Mheshimiwa Rais zaidi ya shilingi bilioni 4 na mamilioni ya fedha. Miradi hiyo miwili tunazungumzia zaidi ya shilingi bilioni 10. Huyu mama
nikisema na tupendelea sana na Mtumbo isije kaonekana akatupumzisha na labda kuwafikiria watu wengine, lakini niseme tunamshukuru sana sana. Na mimi niwakumbushe wananchi wa Namtumbo, kwa kawaida jambo jema ambalo kwako ni la kawaida huoni thamani yake. Haya mema mazuri ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais katika kipindi chake hiki, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwetu Namtumbo ni kama mema ya kawaida. Tusijiziuke tukasahau thamani ya wema huu kwa sababu kwetu ni kawaida. Niwaombeni sana, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sisi tulitoa ahadi kwamba hatakuwa na kingine chochote cha kumlipa ila ni kujenga heshima yetu mwaka huu kwa kumpa kura nyingi sana Mheshimiwa Rais. Niombe sana wana Namtumbo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kama chama cha siasa, sisi Chama cha Mapinduzi, mwaka jana kwenye uchaguzi, ndugu mgeni rasmi, wilaya ya Namtumbo tumepata clean sheet. Hatuna kiongozi yoyote anayetoka nje ya Chama cha Mapinduzi. Hali hii haikuja tu. Hali hii imetokana na kazi nzuri ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais, ambazo zimesaidia sana kujenga taswira njema ya chama hiki miongoni mwa jamii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Niwaombe wananchi wenzangu wa Namtumbo kuitumia vizuri fursa ya uchaguzi wa mwaka huu kumlipa haya mema ambayo ametufanyia.